OCPD o Masaba North asegetase ni gakaroka ni gabaganiria bana bodaboda borosagero Masaba North gotoro koiwana na bayigo kubwatya machiko ari yabekire ni gakwa no maga yebyombe bibere gotwara o Taiwana igoro yo burayi asibono yane kiwe buna umunya kerogo ore asekeroge kyo nere uragendere korae kyombe kyo boikobo chori bondi banyara ko bakorekana mwaka wechiri bubere na meronge bere na isano na isato Felix Nyakundi na mangi Wago kwa na chinga kiba ikarana sege karege tangani magega yobo chori wa bodaboda koriyomu nyakirogo uwe county ya Nyamira Koera. Abara yaba vechi stage amuonechi wadiche Masaba North ni igoba tukuteirare ama chibu alia soka kubwatekana nobo chori obu. Kurende kuiguana kogendra kukolera barundia we sub county ya Yemiremu. Nixon Obiero nomulikia seki umbeke na nko ereserare gati ya alia baikira nirie varobuo buna barai we sub county yeye. Mtu wanyara kwa toko korobo chori obuwa koleka chitarikia merongeberu mutie nyosta alinya mira. Aba chama ni bonsi mbanchira na ngobo chori mbu aera na andi chikuranchi aera kurende tibanchira neti na machibu ayo wanyara kwa kago soka. Ase igobuna bodaboda Masaba North. Tuanchera nire gokole miremu independently tutaliko kosu nonde buwensi na ande tutaliko ingirigwa nonde buwensi whatsoever. Asere seire umochoko lio bueno ete kubuatikwa rioko liyabara yaba ya we sub county korengana nerichiko. Kero kende kubara iseko gani ngambata gete obo rai wanyarako wabu uoncho li Masaba North. Na buwaba nyene wara nyarako wabu esokia elinda kwetera asomo jama nito Dominic Babu. Banyale kwa wakuruo kubori kwabo, elindo wachori wanyale kwa wako korekana, kurele taligwetera somu nto, ukonyale kwa wakurusi kwa ya Masaba North. Nobo tutukanu upake andrete igoro yoburaibwe sub county yeye, aseko tepekana korawa numu nyakiro gomu ya, nigengane yo ya tukuteiru wale, naba obisa bobo lendi, ase yaneki gwenga uburaimbora onchore ligua goika lirube li nyene korua asomo commissioner we county ya Nyamira. Robert Ndambiri no mosbidi we sub county ya Masaba North asegetaseni giakeroka. Leo asubuhi nilitembelewa na vikundi viwili. Kikundi kimoja kinaongozwa na Babu ambaye ndiyo chairman wa Bodaboda sub county ya Masaba North. Na kuna kikundi kingine ambaye kinaongozwa na mtu anaitwa Jefferson. Ya kwamba huyo Jefferson anasema amekuwa appointed kuwa msimamizi wa bodaboda katika Masaba North na ameappointiwa na county chairman wa bodaboda aliyechaguliwa juzi. So kuna mzozo kati ya chairman huyo ambaye ako Jefferson anasema Babu aliresign wakati walikuwa nafanya uchaguzi. But sisi kama polisi hatujapata communication kuhusu designation. Kwa hivyo rekodi zetu bado tuko na Babu kama chairman. Kama alilisign tumewaelekeza warudi kwa county commissioner mahali uchaguzi ulikuwa ukifanyiwa. Wale officials wa uchaguzi hao ndio watatupea mwelekeo kama kuna any minutes waliandika, kama kuna designations watupee. Kwa saa hii nimewaomba wadumishe amani, hivyo vikundi viwili wasipigane. Une nchireje mu, yoko ene kio bolendi boi saine, ni konda mbiri boi gwaga niri ya warundi ya ba kubeka egetaseni ya kemo kia botuko, ekio kirabe kema nyire na ba antoponsi na boi gobali ya ba kubeka obolendi chinga kie chio. Tutakuwa na stage moja ambaye wanaiji watakuwa kibebewa. Katika Keroka Town, ndio wapea officers wetu kasi rahisi. Ndiyo mama akibebwa, watu watajua huyu mama alibebwa na fulani. Na wananchi wakubali kutii. Kroiga, segetaseni ya Keroka imeye sub county ya Masaba North county ya Nyamira Ngorpoteri ya Eta ya TV. Nchem Felix, Nyakundi.